Ndugu wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya, ndugu wenye viti wa vijiji vya kata ya Kahura, kama mpo, ndugu afisa tawala, afisa tarafa Rusahunga, ndugu mtendaji kata wa Nyakahura, ndugu maafisa watendaji wote wa vijiji na vitongoji kata ya Nyakahura, ndugu wakufunzi, ndugu wanafunzi wote wa Mgambo, na kwa sasa tuwaiti wanafunzi tena, bali tunawaita wanamgambo. Ninasema hivyo kwa sababu tayari nimeshakula kiapo. Kwa hivyo mna haki na stahili zote za kuitwa wanamgambo ama jeshi la akiba. Lakini ndugu wananchi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kabla sijaendelea na neno linalofuata, naomba niongee machache. Mimi nimekuja kwa ajili ya kufunga mafunzo haya kwa niaba ya mkuu wa wilaya, ambaye kimsingi ndio mwenye jukumu la kufanya hivyo kwa ngazi ya wilaya. Sasa kutokana na majukumu ya kitaifa yaliyomtaka ayafanye na kuyatekeleza kwa siku ya leo, ndio maana ameamua kwa madaraka aliyonayo kukasimu madaraka hayo kwangu mimi kama mkuu wa kikosi cha jeshi 23 KJ kwa ajili ya kuja kumwakilisha na kufanya shughuli hiyo kwa ajili yake. Kwa hiyo wale ambao hamfahamu Mheshimiwa DC, usichukulie ni mimi bwana. Mimi nimekuja tu kwa maelekezo kwamba nenda kafanye shughuli yangu hiyo ambayo nilikuwa natakiwa niifanye. Na mimi kwa unyenyekevu nimepokea na anakuja kukamilisha kazi ambayo ameniagiza niifanye. Wazi? Wazi. Sasa nichukue pia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia uhai na afya njema, kutuwezesha kushiriki katika sherehe hizi za kufunga mafunzo ya jeshi la akiba yanayofanyika leo katika kata ya Nyakahura kijiji cha Nyabugombe. Lakini pia napenda kuwashukuru sana kwa heshima hii mlionipa kwa kuja kufunga mafunzo yenu ya jeshi la akiba. Tatu, ni washukuru kwa maandalizi mazuri ya sherehe ya kufunga mafunzo haya. Pia ni washukuru wananchi wa kata ya Nyakahura na majirani zao katika sherehe hii, tunawapongeza sana. Ndugu wananchi,
Niseme tu machache kuhusu jeshi la akiba. Jeshi hili katika jamii ni muhimu sana. Mnaweza mkawa mnatembea na historia ya nchi hii kwa sababu tuna amani. Ndio maana mnaweza mkawaona ni watu wa kawaida. Lakini kiukweli kuna wakati na nyakati na muda ambapo tunawahitaji hawa zaidi ya chochote kile. Hawa walioko mbele yetu tunatakiwa tuwaheshimu. Viko vitu ambavyo unaweza kuanza navyo katika kuwaheshimu. Kwanza, wametoa muda wao kwa ajili ya mafunzo haya. Lakini pia uzalendo wao. Uzalendo ni pamoja na kujitoa. Wametoa muda wao wakiutafuta uzalendo wa kweli wa wananchi wa Tanzania. Lakini leo pia tumeshuhudia wakila kiapo. Kiapo cha utii. Kwamba watakuwa watii kwa mamlaka iliyoko juu yao, lakini kwa amiri jeshi, lakini pia kwa rais ambaye pia ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kiapo hiki kinawafunga na kinawahamisha kutoka kuwa raia wa kawaida kuwa na kwenda katika raia ambaye ameongezewa kitu kingine cha ziada katika uraia wake.